Sabal heri, wanafunzi wa darasa la tano. Ni wakati mwingine tena nawakaribisha kwa kipindi cha Kiswahili. Leo nataka tuweze kujadili kuhusu msamiati wa mimea na mazao yake. Msamiati wa mimea na mazao yake. Kumbuka kuna mimea tunayoguza na kuna mimea ambayo hukua peke yake. Sasa nataka tuangazie mimea mbalimbali na mimea hiyo huwa inatupa nini. Mmea wa kwanza ni mnanasi. Mnanasi hutupa tunda linaloitwa nanasi. Kisha nina mbuyu. Mbuyu hutupa tunda linaloitwa buyu. Kisha kuna mgomba. Mgomba hutupa ndizi. Nina mpunga. Mpunga zao lake ni mchele. Kisha nina mkakao. Mkakao zao lake ni kakao. Pia tuna mkabichi. Mkabichi zao lake ni kabichi. Kisha tuna mzaladi. Mzaladi zao lake ni saladi. Mtangawizi, zao la mtangawizi ni tangawizi. Kisha tuna mbuni au mkahawa. Zao la mbuni au mkahawa ni buni au kahawa. Kisha tuna mmea unaoitwa mchenza. Mchenza zao lake ni chenza. Maharagwe. Maharagwe zao lake ni haragwe. Pia tuna muhindi. Zao lake ni hindi. Nina pia mnazi. Zao lake ni nazi. Mkwaju. Zao la mkwaju linaitwa kwaju. Mzabibu. Zao la mzabibu ni zabibu. Tuna mpera. Zao la mpera ni pera. Mparachichi. Zao la mparachichi ni parachichi. Tuna ndimu. Ndimu zao lake ni ndimu. Kisha tuna mpapai. Zao lake ni papai. Tuna mchungwa. Zao lake ni chungwa. Kisha mfano wa mwisho tuna mpareto. Zao lake ni pareto. Hii ni mifano tu michache ya mimea na mazao yake. Na kabla nikamilishe kipindi, niandikie mimea mitano na mazao yake. Niandikie mimea mitano zaidi na mazao yake. Asanteni na tuweze kukutana kwa kipindi kitakachofuata majaliwa.